Wetangula na Mudavadi tulimtoa katika BBI, tukamleta ndani ya umbrella ya Ruto. Saa hii Wetangula wewe ni speaker, Mudavadi ni chief cabinet secretary. Mahuba kui kharawa president, numu mwenye mwenye. President na yerebi ndi bundu bundu, numu yinu mwenye, you will not be representing us. Na wewe Wetangula, ujue kwamba hakuwa mimi niliyoamua kwamba the political and commercial capital of Western region is Kakamega. Wetangula, who are you to change the decision of our founding forefathers at utoe capital kutoka Kakamega upeleke Bungoma? Utajaribu uwezi. Kulakana nive umawika atakaranga ushirikwakana kunumunu msaza hamuwezi toa capital ya Kakamega hapa Kakamega. Mr. President, sir, nimeangalia bajeti yako ya mwaka uliopita na hii yenye sasa mnataka kupitisha. Please, please, Mr. President, listen to us. Watu wa Kakamega wenye walionipigia kura, Your Excellency, hawawezi wakakaa wakipiga makofi wakishangilia bajeti yako kama miradi yao haiko ndani ya hiyo bajeti. And I want to tell the members of parliament, akiwemo woman MP, kwamba kazi yenu sio kufatafata rais, mnauliza ako Bungoma leo ama ako Nakuru muende huko. Kazi yenu ni kuhakikisha kwamba mvute pesa ya maendeleo ikienda kwa wengine na ingine ikuje Kakamega. I am a very disappointed person, kwa sababu tulitafuta kura tukiambia watu wa Butoto kwamba barabara ya kutoka Ilram mpaka Torf mpaka Msikoma tutatengeneza. Sasa bajeti ya mwaka huu, wajumbe msipoweka hapo pesa, you will not no longer be serving us. Tuliambia watu tutajenga kiwanja ya ndege hapa, tukawaambia hospitali yetu yenye ilianzishwa na Governor Oparanya, Teaching and Referral Hospital, tutamaliza. Up to now nothing is moving. I'm appealing to the president to address the issue of funding of education in this country. Watoto wetu wameitwa katika university, sasa wamechanganyikiwa. Hawajui watalipa pesa kiasi gani, wala ambao wako katika primary school, secondary school, kuna pesa ya capitation. Hiyo pesa, walimu, they are having problems in running schools kwa sababu the money is not arriving on time. Mr. President, ikiwa the problem is Minister of Education Machogu, ondoa Machogu, uweke mtu mwingine, tunataka watoto wetu wasome.